kuja chakula kimeliwa na hujajua kimeliwa na nani. Yeye kama kimeliwa na paka. Lazima mupate senator anayejua ni nini kutetea serikali ya county na ni nini serikali ya county inafanya ku impact maisha ya wananchi. Oversight. Na hii Kilifi County nimeangalia timu ambayo inaweza kudeliver yale matakwa ya wananchi wa Kilifi ni timu Kazungu Kambi, senator wake Lucas Maitha ni mimi. Miaka mitano you will see the difference in Kilifi County. Utaona tofauti. Utaona tofauti. Lakini hawa wenzetu ni kuweka matumbo mbele na siasa za ukabila, wao kuanza kugonganisha jamii ati mimi ni ODM, kwa hivyo wajaluo wote ni wangu. Hapana, wajaluo hapana voting machine, wajaluo pia wana haki kuwapate haki Kilifi. Wengine wanazunguka, mimi ni Jubilee, niko karibu na Uhuru, hata ni nani ambaye haujui Uhuru? Lakini Uhuru hata keti Kilifi awe governor wa Kilifi. Tunataka governor wa Kilifi atakayeshughulikia hata ule Mkikuyu wa hapa. Nataka hivyo. Kwa hivyo mimi nataka kuambia nyinyi jamii ambao mko hapa, wa Mijikenda, wa Somali, wa Jaluo, wa Kamba, wacha tuache tofauti zetu. Hakuna mtu aliandika application kuzaliwa kabila lake, lakini sote tuna haki ya kuishi Kilifi County na tupate maendeleo kutoka kwa viongozi wetu, na viongozi ni wale wamekaa pale wakadu wa simu.